Girlfriend, the owner. Brother, mtu akishamaliza, so long as ako responsible, ataenda kajitafutia kazi. Kwa mimi encouragement naweza kumpatia bwana. Kama hujaoa, uachana naye. Usioe. Wewe ishi bwana. Wewe kaa tu hivyo. Bwana huyu mtu nimuulie bwana mnapea. Mimi naana bwana. Mama hiyo. Wewe unataka kufa. Mtu akufa anachukua mimba wanaingiza. Tezeka usiku kwa wala. Sawa hiyo ni sababu mwana. Sasa kwa. Can mimi kwa. Biblia inasema kama umeoa unafundisha makenzi usikule funga naye anakula anakufa amesahau na wewe mloya wewe sikiza hii ni cheki ameoa wewe usioe sasa hii unataka kipigio simu ambie amekufa atauliza ni gani eh
lakini mtu kama huyu. But unajua andati yako right eh? Andati Biblia inasema saa hii kama umeoa kana huyo wako. Kama hujaoa beta ubaki tu hivi. Biblia gani? Andati bwana. Hiyo iko, wewe baki hivyo. Iko kwa Biblia. Watu wanaweza kupea hapa venye responsibility venye kukua nini venye life. Na kwa akirudi bado, akirudi huko ndani. Machungu inawamaliza. Anasema I regret my sin. Kama mimi nataka kuuza ujio ndugu yangu. Mimi sasa. Lakini